Wewe na mke wako mume nani, mke nani? Nilijitakia mwenyewe, sasa najuta. Shosha ibu amezuruta sana. Haya hapa hayakuhusu. Si mkeo yule? Ndiye ni mke wangu. Huyu mke fidhuli. Na mimi ndio nilifanya aoe huyu wa pili. Nataka upendeze, yani udamu. Mama ili bendera ili. Ni themu gani ananionyesha hii? Basi huku, huku. Sasa hii ni nyumba ndogo ama ni seli ndogo? Hapatoki mtu hapa leo. Mimi kwa huyu kama wakili na huyu kwingine kama hakimu. Nakuuliza wewe huyu nani? Mimi ni nyumba ndogo. Unasema nini? Utaniua. Tuendeze tu mwanangu, tuendeze. Mambo. Angalia, vita kila kukicha, vita kila kukicha. Hata wajukuu hatuletei. Taki mimi nachoka. Hapa ni mali. Utaniacha kwa masalaka yangu. Fidhuli dawa yake kuachwa. Wewe na mke gani umempata wewe? Mama mume mbaya kama mimi yani. Mwanamume suruali mwanamume. Hivi ukiangalia huyu mwanamke wa kukana mume kweli. Ilikuwa ujui ama? Mahaba, mahabati. Deka mtoto Mambo ya nyumba ndogo haya. Hivi mwanangu, mbona hukufuata nyendo zangu katafuta wanaume na sura zao, wanaume na vifua vyao? Na mwana mahaba. Yule na. Mambo ya nyumba ndogo raha.